Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufikisha kwenye siku ya 20 katika saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa kwenye siku ya mwisho wa 12 kwa atakayejaliwa kutuhewa na jua siku ya leo. Lakini tukiwa na imani ya siku 19 safi kuwa tumezifunga, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mjuzi wa kujua usafi wa hivyo tulivyofunga, na usafi wetu kwenye kumchakasia yeye kila atakalokutendewa. Lakini akipenda Ilahi, tukijaliwa kutwewa na jua siku ya leo, basi tutakuwa tumezikamilisha siku 20 za mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukianza tena 10 la mwisho insha Allahu Ta'ala, tukiwa kwenye mfululizo wa vipindi vyetu kwa jina na Samatul Unsi, vipepo valiwazo. Twaliwazika kwenye maamrisho ya Mungu kwetu katika kumtendea ibada, katika kuzitaja ibada zote na namna zake sisi twafuata maamrisho. Kuna al-i'tikafu, angalia al-i'tikafu ni ibada hiyo, nayo ukitazama wenye kufanya itikafu huwa wamekaa msikitini. Hilo la kukaa msikitini twalizungumza leo, ili pia wafahamu wasokuwa nafahamu ya kuwa tuambiwavyofanya twafanya, bora amri tu iwe imetoka minal a'la ila al-adna, na minal a'la ni kutoka kwake al-aliyul qadir kuja kwetu sisi tulioko chini. Hakikatul i'tikaf, uhakika wa itikaf. Al-aslu fil i'tikaf, asli katika itikafu, annahu al-iqamatu fil makani tawilan waluzumuhu wal ishtighalu fihi, ni kukaa pahala, kufanya ikama pahala kukaa, na pana ikama ya pahala kukaa kule unakokujua mimi ni mukim pahala, mimi ni mukim kwenye mji. Hapa ni al-iqamatu fil makami, fil makani ni kuketi pahala, tawilan kwa urefu, waluzumuhu na kujilazimisha na pale pahala, wal ishtighalu fihi na kushughulika hapo pahala. Limadha na'takifu, kwa nini sisi tufanye itikafu? Mbona huonekana Waislamu kuanzia kesho akipenda Mwenyezi Mungu, ikiwa ndio mwanzo wa 10 la mwisho, utaona misikiti yahuyishwa kulikweli na watu wamekaa kule, kukaa kwao kweli hufanya nini? Au wewe utahesabu kukaa tu kwa kutozewa mato angaliwana, hii hivi ni ibada kwa Waislamu? Ni ibada, ijue. Limadha na atakefu, kwa nini tunafanya itikafu? Innahu azlatun muwaqqatatun, ni azla, kujitenga kwa wakati. Kujitenga kwa wakati na mambo gani? An umuri dunia, na mambo ya kidunia. Washawaghili dunia, na mashughuli ya dunia. Wa iqbalin bilkulliyati ala Allahi Ta'ala, na kuelekea nzima mzima kwa Mungu aliyetukuka. Wa inqita'in anil ishtighali bilkhalqi, na kukacha kujishughulika na makhluqi, wanadamu viumbe, khususan fi khitami hadha shahri al-karim, hasa
katika kuhatimisha mwezi huu mtukufu. Fahuwa mutammimun lifawaidihi, hilo la itikafu hutimiza faida zake. Wa maqasidihi, na makusudio yake. Mutadarikun limafata saima, hutadaruki, kikwetu hushaliki shaliki kwa kutadaruki yale yalokuwa na upungufu na mengineyo, au yale yaliyompita mwenye kufunga. Min jam'il qalbi, katika kukusanya moyo. Min jam'il qalbi wa hudu'in nafsi, na utulivu wa nafsi. Wal inqita'i ila Allah ta'ala, na kujikata mtu kuwa na mwelekeo wa kumwelekea Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Haya tutayaona na kuyashuhudia, venye haya na waso haya watayashuhudia wawe na lolote watakalonena, pengine kwa ufinyo wa ufahamu kujua namna sisi tunavyoabudu. Ibnul Mundhir asema, ajma'a ahlul ilmi, wamejikusanya venye elimu, ala anna al-i'tikafa sunnatun, kwamba itikafu ni sunna. Hadha ijma'u ahlil ilmi. La yajibu ala nasi farda, haliwajibiki kwa watu kuwa faradhi. Illa an yujiba almar'u ala nafsihi al-i'tikafa, isipokuwa mtu ajiwajibishie, aifanye itikafu ni wajibu kwake. Nadhran, kwa nadhiri, ukuyo ka nadhiri, wawajibika kulitekeleza. La itikafu kuwa nadhiri umeiweka kukaa, si masala ya sunna kubaki ni sunna kama vile namna inavyofanywa. Fayajibu alaihi, hapa ndipo itakuwa ni wajibu kwake. Lakini ijma'u ahli al-ilm ni kwa kuwa itikafu ni sunna. Na Ibn Qudama fil Mughni na yasema, wala na'lamu baina al-ulama'i khilafan, hatujui khilafu kati ya wanavyoni. Fi annahu masnunun, kwa kuwa hili la itikafu jambo lililosunishwa, kwa hivyo ni jambo la sunna. Wal i'tikafu minal ibadati allati shuri'at fil umami qablaha, itikafu pia ni katika ibadati ambazo zimewekewa sharia au zilikuwa sharia kwa umma ambao ni kabla yetu. Angalia hili la kufunga, sisi tuko katika saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa mujibu wa aya ambao kila mmoja aifahamu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum, kwa hivyo saumu pia ni shar'u man qablana, wa shar'u man qablana shar'u lana in lam tansakh shar'una, sharia ya watu waliopita kwetu sharia. Iwapo sharia yetu haikunasihi ile sharia ya watu waliopita, ndio tukatuafunga kama walivyofunga. Tofauti tu ya saumu yetu na yao ni kwa kuwa sisi tumesunishiwa hili la kula daku, wao walikuwa hawalidaku. Wal i'tikafu aidan min al-ibadat allati shuri'at fi al-umam qablana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika kitabu chake kitakatifu, an tahira, amwambia Ibrahim wa ibnuhu Ismail, mutahirishe nyumba yangu baiti ya litwaifina wal akifina, mutahirishe nyumba yangu kwa wenye kutufu. Ile tawafu tulizungumza kwenye vikao vilivyopita kana kikao cha jana. Wal akifina, na wenye kukaa itikafu, ambao pia katika ibada. Kwa hivyo ibada za inuka, inama, kaa, simama, zunguka huku kulia, zunguka kushoto, zote hizo kwetu ni ibada kwa kufuata maamrisho. Lisive ajabu kwa yoyote asijua, katika sisi ama kwa wasiokuwa sisi, ama katika sisi twajua, al aslu fi dini al ittiba, asili nsingi katika dini ni chukua ndama. Ndivyo tukawa twaandama tulopangiwa na Mola wetu mlezi.
Qala ulamauna, ulama wetu wasema, wa kama anna siyama dar'un lilqalbi, kama ilivyo saumu kinga ya moyo. Dar'i ni nguo, dar'u ni nguo ya chuma inaovawa na askari kwenye mapigano, kwa kuzuia vyembe na mikuki zisiingie kwenye kifua. Hapa limetumika kinga ya moyo, swaumu hiyo. Yaqihi, hukinga saumu maghabata sawarifi shahwania, mwisho avenye kupelekea kwenye matamanio. Min fudhuli tuami wa sharabi, katika ile ziada ya kula na kunywa. Wanikahi, na tendo la ndoa. Ndipo ukaona yote haya hufungika wakati mtu uko katika ibada ya saumu. Pia angalia namna hiyo, ni siku 30 ama 29 kwa oda itokao kwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye mwenye amri. Lillahi al-amru min qablu wa min ba'd, alosema mukae bila kula bila kunywa mtana mzima, tena kuanzia saa kadhaa za ukweli ya kuanza kujizuia kwako mpaka saa kadhaa za ukweli kuruhusika kula kwako, kwa kuwa ni usiku sasa, ni mtweo wa jua, ni siku nyingine imeanza. Kwa hivyo kula, kwa kuwa imehatimika siku ya kujizuia kwenye siku ya kwanza mpaka kumalizika, ima 29 ama 30. Tumeandama hilo pia, kukaa siku zote hizo hakuna mwenye kugusa chakula, hakuna mwenye kugusa kinywaji. Na wallahi kwenye majumba yetu kuna maladha wa tahaba minat taami wa sharab, harufu zenyewe za kusawaza, lakini kina mama hawagusi kwa sababu wajua Allah tabaraka wa taala ndiye mjuzi wa kumjua aliyefunga kina nani. Ni ibada hii tufanya. Tayib, kadhalika al-i'tikafu, hivyo hivyo i'tikafu, yantawi ala sirrin adhim, imekusanya siri kubwa sana. Wa huwa himayatul abdi, na siri yenyewe ni kumuhami mja. Min athari fudhuli suhbati, katika athari za marafiki wa ziada. Fa inna suhbata kad tazidu ala haddi al-i'tidal, usuhuba na masahiba huenda ukazidi kwenye mpaka wa usawa. Fayasiru sha'nuha sha'na nukhmati bil mat'umati ladai al-insan, likawa jambo lake kama jambo la kulemewa, kulemewa na vyakula mbele ya mwanadamu. Ndipo mshairi akasema hivi. Mshairi asemaje? Aduwuka min sadiqika mustafadu, fala tastakthiranna min as-suhabi, fa inna ad-da'a akthara ma tarahu yakunu min at-ta'ami wash-sharabi. Ukafungiwa kwa idadi ya siku zitakazothubutu, ima ziwe 29 ama ziwe 30. Aduwuka, adui yako. Min sadiqika, kutoka kwa rafiki yako mustafadun, hupacha faida. Fala tastakthiranna min as-suhabi, usikithirishe maswahiba, usikithirishe maswahiba. Aduwuka, hupacha faida kwa rafiki yako, kwa hivyo usikithirishe maswahiba. Tuambiwa ikhtar qarinaka wastafihi tafakhuran, chegua rafiki yako, na ukimchegua kwa fahari, rafiki mzuri, asipate tembe tembe za kukujua wewe adui yako kupitia kwa rafiki yako. Fa inna da'a akthara ma tarahu, katika kukamilisha huu baiti, hakika ugonjwa kwa wingi sana unavyoona, yakunu mina taami wa sharabi, hutokamana, hupachikana kutokamana na chakula na kunywa. Huku kula kwingi chulavo siku hizi ndiko kukithiri kwa magonjwa yalivyo.
na tumepewa kipimo. Na sharia yetu katika hata hilo la kula, kwa sababu chombo kilicho shari, chombo ambacho nshari sana kwa mwanadamu ni chombo lake. Upacha acho takakutia tu. Lakini ikiwa hakuna budi mpaka ulisheheneshe, waambia ligawanye thuluthi tatu. Thuluthi ya kula, thuluthi ya kunywa maji, na thuluthi angalau ya kupumua pumzi. Zote ukizijaza, ndio utakuwa na taksiri sana katika kumfanyia Mungu ibada kwenye masiku ambayo ni ya mavuno ya kufasisi kujitahidi. Lakini Ramadhani nao huliwa sihaba, rachu hupakia, tuendeni lakini kwa mizani. Mahia makasidul i'tikaf, mahia makasidul i'tikaf, ni yapi makusudio ya i'tikafu? Huku kukaa katika misikiti makusudio ni yapi? Kwa sababu hatutakiwi kufanya lisilokuwa na makusudio, hatutakiwi kufanya lisilokuwa na lengo, hatutakiwi kufanya lisilokuwa na gharad, kwani tumeletwa kwenye ulimwengu huu kwa jukumu tuliloletewa ambalo ni ibadat au ni ibada. Na miongoni mwa ibada ni saumu, na miongoni mwa ibada ni hili la kukaa misikitini kwa jina la itikafu. Lielewe lengo la wewe kukaa katika msikiti, ili mtu akikuona awe Muislamu asoyajua haya, ama asiyekuwa Muislamu kutaka kuyachia doa haya, ajue lengo la mtu huyu amekaa kwenye msikiti, kumbe kadha kadha kadha. Lakini kwanza jua lengo lako wewe ulosunishi wa hili. Lengo la kwanza, taharri lailatul qadr, ni kule kutefuta lailatul qadr. Kumbe kuna vipindi, kuna kipindi ambacho kipindi chenye cheo sana, kikikuwahi uko kwenye ibada, basi ni bora kwako kuliko aliyefanya ibada miezi 1000. Lailatul qadr khairun min 1000 shahrin. Na lailatul qadr ni lailatun mubaraka, lailatun anzala Allahu tabaraka wa ta'ala kitabahu ala nabiyhi Muhammadin alayhi salatu wa tamma taslim. Lailatul qadr khairun min 1000 shahrin. Kwa hivyo maksad ya kwanza ya wachu kukaa misikitini, wako kwenye tamaa kubwa ya kufanya ibada, waingie kwenye kipindi hiki ambacho watapata fadhila moja kubwa sana. Kwa hivyo tumekaa usiku kucha, tuna malengo. Asiyejua malengo atajua kwamba, ataona kwamba hawahuikalia tu msikitini, hatuikali tu. Thania, maqsad ya pili, min maqasid al-i'tikaf, al-khalwatu billahi azza wa jal, ni kule kuwapweke mtu na Mungu aliyetukufa. Mtu kufanya khalwa, awe uko peke, asiliana na Mola wake tabarak wa ta'ala. Wal-inqita'u 'anin-nasi ma amkana, ana ajikate na watu kwa namna itakavyomkinika. Ufaa mtu akatenga masiku, ama siku akava mbali na watu, kuepukana na tahfashi zao nyingi, maneno yao mengi ya maana na yasiyokuwa na maana, na mafikra ambayo yaweza kukuvuta kukutoa katika dira za sawa, kukupeleka katika dira takaso. Basi ufaa mtu pap akajitenga, mara ukawa huonekani tu. Mtu safiri huu, pengine hukusafiri, uko hapo hapo, lakini umefanya al-khalwa billahi azza wa jalla, hatta yatimma unsuhu billahi azza wa jalla, mpaka liwazo lake litimie na Mola wake. Na hufa mtu kutefuta maliwazo ya kujiliwaza na Mola wake. Ndivyo vipindi vyetu hivi tukaviita, tukaviitaje, nasamatul unsi, vipepo valiwazo. Mungu atupe liwazo. Wadhikruhu pamoja na kumtaja yeye. Hiyo ni maksadi ya pili, mimakasadi la itikafu.
Maksadi ya tatu katika makusudio ya sisi Waislamu kufanya itikafu na nno sana katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama hivi kuanzia kesho mutashuhudia wenyewe, islahul qalbi, kuchengeza moyo, kusilihisha moyo. Moyo wataka kusilihishwa, moyo wataka kusafishwa, kwa sababu mbele ya Mwenyezi Mungu waenda moyo safi. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Kwa hivyo maqsadun min maqasid al-i'tikaf islahu al-qalb wa lam sha'athihi, na vile vile kushikanisha kile kilichofarikana. Biikbalin ala Allahi tabaraka wa ta'ala, kwa kumwelekea Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliwa juu. Bikulliyatihi, mtu awe na mwelekeo wa Mungu yeye nzima. Udkhulu fi silmi kafa, usive nusunusu ama ukawa na babaiko, mara ngia mara toka, mara uko kwa Mungu hapana. Ujilazimishe wewe mzima kwa wakati wako kutafuta liwazo la Mola wako. Maksadi ya nne, usione kwa kaliwa tu katika misikiti, ni al-inqita'u tamun ila al-ibadati surfati min salatin wa du'ain wa dhikrin wa qira'ati al-Qur'an. Kwa maana ni kujikata kwa kutimia kufuatia ibada yenye kukupelekea wewe ibada, min salatin du'ain wa dhikrin wa qira'ati al-Qur'an. Kwa hivyo ukiwaona watu wamekaa kwenye misikiti waswaliwa hapo, watu wafanya maombi kwa unyenyekevu, watu wafanya adhkar al-ma'thura 'ani an-nabi sallallahu alayhi wasallam, na watu wanakisoma kitabu kitakatifu kwa wingi sana, ziada kuliko wanavyokisoma kitabu hiki kwenye miezi mingine sio kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ni haki kufanya hivyo kwa sababu shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an huda linnasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan. Tuataka ufanifu kupitia kwa Qur'an, ndio tukakisoma sana katika mwezi mtukufu mbali kusoma kwetu kwenye miezi mingine. Tuataka hidayah kwa Qur'an, ndio tukakisoma sana ili tupate uongofu. Na lishike hili, mwenye kutaka mafanikio kwa isiyo kwa Qur'ani hafanikiwi. Mwenye kutaka uongofu kwa isiyo kwa Qur'ani haongoki. Mwenye kutaka kubarikiwa baraka kwa kitabu chingine chochote kisichokuwa cha Qur'ani habarikiwi. Ndipo tukazidisha hayo, na kwenye kumi la mwisho kwenye itikafu tukazidisha kasi zaidi. Tuna na maana utakaoyasikia katika vipindi vinavyofuata kwenye nasamatul uns. Khamisan, makusudio ya tano katika makusudio ya itikafu, hifdhu siyami, ni kuihifadhi saumu, fi kulli ma yuathiru alayhi, kwa kila chenye kuathiri saumu, min hududhi nafsi wa shahawati, katika zile hadhi za nafsi na shahawati. Naam, mwanadamu hududhu nafsi, nafsi hutamani mengi, nafsi ina matamanio mengi. Wa qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Kwa hivyo kwenye vipindi tulivyo navyo ni vipindi wa kutefuta uchakaso wa nafsi zetu, kuzitakasa na shahawa, kutakasa na hudhudh, hadhi zinazomvutia mwanadamu kwenye mengi ya kumpotoa. Almaqsadu sadis min maqasidi al-i'tikaf at-taqallulu min al-mubahi min al-umuri ad-dunyawiyya,
ni kule kupachikane mtu kufanya uchache ya mambo ambayo ni mubah katika mambo ya kidunia, ukajilazimisha na msikiti, ukao umejiepusha na mengi, japo kwenye hayo mengi yako ambayo si makosa wewe kuwa nayo, lakini ukajikacha nayo kwa uchache na siku chache, ili pia kwenye mubahat mwanadamu, kwa kuwa mwanadamu pia hukeuka mipaka na yako ya dunia ambayo si makosa sisi kuyafanya, lakini pia yasiwe ndio shughuli yakakutoa kwenye dira ambazo ndio kusudiwa kwa ambalo ni la mubah. Al-maqsad al-thamin min maqasid al-i'tikaf az-zuhd fi kathir minha, ni kufanya zuhdi, umejilazimisha na msikiti tu, ma'a al-qudrati 'ala at-ta'amul ma'aha, pamoja na uwezo wa kufanya muamala wako na dunia, lakini ukajitenga kwa siku 10, ukiingia msikitini usitoke mpaka kesho ni Idi, ndio makusudio. Kwa hivyo hakufanywi tu kiholela holela. Na ndugu zangu wasikilizaji, wafuatiliaji wa kipindi chetu hiki na Samatul Uns, vipepo valiwazo, elewa washirikina pia walikuwa yaqufuna inda al-awthan, wakifanya itikafu kwenye masanamu yao. Ukikumbuka vipindi vya nyuma, waambiwa ya kuwa ni hawa hawa waliokuwa wakifanya tawafu na wakifanya sa'i, tukaja tukawekewa kisheria na kufaa sisi kufanya atakavyo Mungu sisi tumfanyie. Na la itikafu ambao makusudio yetu ni haya tuliyoeleza, washirikina pia kwa masanamu yao walikuwa wakiwafanyia itikafu, kama fi kaulihi ta'ala, fa'atau ala qaumin, wakawajilia watu, wakaja kwa watu, yaqufuna ala asnamin lahum, wakifanya itikafu kwa masanamu yao. Araf 137. Kwa hivyo hii ni itikafu ambayo ilikuweko kabla, lakini kijahilia, kwa majahili wakifanyia miungu yao, lakini itikafu yetu ya Mungu wetu kwa ridha yake, ya kuwa hii moja katika miongoni mwa ibada ifaayo mtu kujikurubisha kwake. Hata neno la Ibrahim alayhi salam alipokuwa kwenye mapambano yake kwenye dawa, na masanamu mengi yalikuwa ambao nitegemewa kuwa ni miungu, 52 suratul anbiya inasema, Ibrahim alisema, ma hadhihi tamathilu lati antum laha akifun, ni ya nini masanamu haya ambao nyinyi mwayafanyia itikafu, kwa kuwa watu wamekaa wajidhalilisha na kunyenyekea kwa masanamu, ni ya nini masanamu haya? Ina maana washirikina wakifanya itikafu, lakini itikafu tunaoifanya sisi si ya ushirikina. Washirikina wakifanya tawafu, tawafu tunaofanya sisi sio ile washirikina. Washirikina wakifanya sa'yu baina safa wal marwa, sa'yu baina safa wal marwa tunaofanya sisi si ya kishirikina. Na itikafu tunaoifanya sio itikafu iliyokuwa ikifanywa na washirikina, kule ni itikafu ya miungu yao, kwetu ni itikafu ya Mungu wetu wa haki pekee afai kufanywa yote hayo. Wa kaulihim na'budu asnaman fanadhallu laha akifin, veneve wa shirikina hao, tuayabudu masanamu na tunakuwa ni venye kuwafanyia itikafu hayo masanamu. Ukifungua 71 suratu shuara, wa islamu wa tukufu mulioko katika ibada tukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ja'ala Allahu uqufa almuslim wa itikafahu, Mungu kafanya itikafu ya Muislamu na kule kukaa kwake ambako ndiko huko huko kufanya itikafu, luzuma almasjid, alifanya kujilazimisha na msikiti. Watu itikafu fanya msikitini, hawafanyi pahala pengine, kwa mujibu wa neno antahira baitia, mutwahirishe nyumba yangu, kusudio ni msikiti mtukufu, litwaifina walakifina, kwa wenye kutufu
na wenye kufanya itikafu hapo kwenye nyumba ambao ni msikiti, waruka isujudi na wenye kuruku na wenye kusujudu. Ufafanuzi 125 kwenye suratul Bakara, ibada ya itikafu. Wakala ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, 187 katika suratul Bakara, wala taqrabu hunna musila kurubie. Wanawake, hapa kusujudu wake zenu, musiwa kurubie. Lakini kukatazwa kuwakurubia huku ni kuwakurubia kwa lengo fulani la kutaka kufanya nao tendo la ndoa. Wala taqrabuhunna wa antum aqifuna fil masajid. Hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu. Msiwakurubie mkiwa mmefanya itikafu misikitini. Sasa hapa linalofuata nikutaka kujua, manake sisi ndio tunaokaa itikafu, na wengine pengine una mbona hawakaa misikitini tu, lakini tumeeleza malengo. Mal hikmatu min al-i'tikaf? Nini ni hikima ya itikafu? Huku kufanya itikafu kuanzia kesho 12/21, hikma yake ni nini? Sikiliza makala ya ulama wetu. Innal hikmata min al-i'tikaf, hakika hekima ya kufanya itikafu, al-inqita ani dunia, ni mtu kujikata na dunia, japokuwa kwa siku chache, lakini ukajiepusha na mambo fulani. Wa anil ishtighali biha wa bi ahliha, na kuata kushughulika na dunia na watu wa dunia, kwani shughuli za mtu mno zikiwa za dunia huweza zikantoa sana katika dira, hata kama katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na wengi wetu hutoka dirani na ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watafarughu lil ibadati, na kujitenga mtu kuwa pweke kwa sababu ya ibada. Wal istikthar minha, na kukithirisha hii ibada, kwa sababu ni mwezi wa kukithirisha mengi kusiko sawazika na ufanyavo kwenye miezi mingine. Wa inna ma kana al-i'tikafu fil masajidi, na hakika si jambo lingine, i'tikafu imekuwa ni misikitini, li ajili, kwa sababu alla yatruka salata al-jama'ata, kwamba mwenye kuifanya i'tikafu asiate swala ya jamaa, ma'al muslimina, pamoja na Uislamu, allati hiya alamatun wa sha'iratun min sha'air al-islam, ambao jamani alama na ni sha'aira min sha'airatun min sha'air al-islam. Fayahrisul abdu, njawe atakuwa na pupa. Kuwa na pupa ni kuwa na bidii, ala an yahdhiya bisababin min asbabil maghfira, abahatike kwa sababu yoyote katika sababu za kupata maghfira, lidhunubi ya madhambi, alati iktarafaha, ambayo ameyafanya hayo madhambi, fima madha min umrihi, katika yaliyopita kwenye umri wake. Tumepitiwa na umri, na kwenye kupitiwa na umri huko nyuma tumefanya mengi, sote kila mmoja ajua tumepitia mengi na tumefanya ya ujahili mkipindi hiki umpitia. Sasa hili la itikaf ni moja ili mtu atukue bahati yake, hadhi yake, ya kutafuta sababu ya kughufiriwa dhambi alizozifanya kwa masiku yaliyopita kwenye umri wake. Wal maghfiratu laha asbabun, na maghfira yana sababu nyingi. Mtu kupata maghfira pana sababu nyingi. Wa min asbabiha, katika sababu za mtu kupata maghfira, fi ramadhana, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, asiyamu imanan wa ihtisaba, ni hili la saumu, kufunga kwa imani na kwa kutuma thawabu. Si kufunga tu kukitinda wacho funga na mimi ndafunga. Wa qiyamu ramadhana, pia na kusimama kisimamo cha Ramadhani, sababu katika sababu ya mtu kupata maghfira, imanan wa ihtisaba. Umeona kumefanywa qai,
man swama ramadhana imanan wahtisaba, kaidi hiyo, mwenye kufunga Ramadhani kwa imani na kwa kutuma ujira, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, atasamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake. Wa man qama ramadhana imanan wahtisaban, kaidi hiyo, pia mwenye kusimama hivi visimamo vosi, kutarawe, tahajjud, nini, imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi. Weka na lolote ulifanyalo, lifunge ulifanyalo, ufanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ikhlasan lillahi tabaraka wa ta'ala. Wakadhalika qiyamu laylatil qadri, pia simama imanan wahtisaban. Yote haya kwenye kumi ambalo linatukabili, tutayashuhudia yakifanywa kwa kasi sana. Na ni haki kwetu kufanya kwa kasi na kwa ziada. Kwani kila ukizidisha matendo mema, ndivyo jinsi unavozidishiwa ujira. Kwani mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa mujibu wa neno la Salman katika Nidaa Rayyan, asema, ja'ala Allahu shahra Ramadhana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia mwezi mtukufu wa Ramadhani ni nafasi kubwa ya watu kutafuta radhi zake, ni nafasi kubwa ya watu kutafuta maghfira, kutafuta rahma, kutafuta kuwa tahuru na moto. Ndilo lengo la mtu kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata kimengine ayataka hayo. Tunataka radhi za Mungu, na tutazizungumza radhi za Mungu ili tumridhi aturidhi. Sasa ndio hii ibada ya al-i'tikaf, kukaa misikitini, si kukaa tu hivi kama jinsi watu wanavyoshuhudia, bali pana malengo, na malengo yake ni namna tulivyotaja kwa silsila hii ambayo mmeisikia, na ili tu mtu kipindi kikimjalia kimpite na uko katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi alofanya ibada kwa miezi 1000 hushindwa na hiko kipindi ambacho ni laila, juz'un min al-layl, ya kushinda miezi 1000 ya mtu kufanya ibada. Ndivyo namna tunavyofanya itikaf, atujalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote tuliyoyafanya kuanzia siku ya kwanza la kumi la kwanza mpaka leo siku ya 20 ya kuhitimisha kumi la pili, yote asitunyime malipo yake. Atujalie ni katika wenye kuvuna yote tuliyotenda, na atupe nyoyo za kuthubutu na kusubiri ya kupambana na kuhitimisha siku zilizobaki kuanzia kesho akituhuyisha Mwenyezi Mungu. Atujalie Mwenyezi Mungu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.